Sasa, excuse, does I have a minute with you? Like kidogo tu. Kidogo tu, like, neza tu excuse tu kidogo. Excuse, neza tu excuse tu kidogo. We have a private meeting. Mina ye. Oh, nataka kumwambia kitu romantic. Where are you in? Kidogo tu. Naitwa nani kidogo tu? Naitwa John. Kuita nani? Brianna. Mm-hmm. Oh shit, nimeona ukiwa kivi. Niko tu nataka kuconfirm ama hiyo nywele ni yako. Kidogo tu nikwambie ni kwa nini. Wata kujua manaweza. Naweza guza tu kidogo. Apana. Kidogo tu hapa. Zii. Hapo tu. Hakuna kitu nakuweka uone mikono yangu kwa. Naweza ivuta vuta. Siza. Usiku. Siza angu. I love to pull on it one of these days. Siza kwa? For real? Mungu nipe namba yako nita confirm baadaye. Ai. 07? Mbona? Siju nakutaka. Nataka dema kona nyole hard. Pisi yangu. Si ataka umeshuka, si bado iko strong. Na joji ya mechi, inakonga fiti ikiwa ni strong. Kidogo tu. Mpe namba. Sa hizo ni maneno gani? Si maneno tamu tamu. Sindio? Kama upendangi kushikiliwa kwa kichwa joji ya mechi? Kidogo tu. Si obviously, tukipendana, mechi lazima itakuwa. One of, very soon. Usikuwe hivyo. Yeah. Sambono kwa mstabon? 07? Mstabon. 07? Miskipay number. For real? Miskipay number. Shit. So, bye. See you. Imagine yo dema meninyima number. Like for real. Buki dogo. Kidogo tu. Pio unaka prospect. Girlfriend. In the future. Naitwa nani? Rita. Sorry? Rita. Tunaitwa? Rita. Rita kidogo tu. Like nataka kurudu. Kwa mabuizo wangu. Najua nilikuona ukipanda hivi. Sema anakaa potential. Basi sasa venye ulienda. I was wondering if there is a way naweza pull on your hair maybe overnight. No, I'm for real. I'm going direct to the point. I want to pull on your hair overnight. Okay. Yeah. And not really. Why? Because you're not kind interesting. Ah, for real, I'm for real. Okay. Since I'm not kind interested. Really? Yeah. Because there's already conversation isha anini. Isha skyrocket. 07? 41. 41. 68. So at least taro yangu ilikuwa imevunjwa. Sasa imerudi poa. Kidogo. Ah. Ni nini unanisumbua na nataka pia hug. Jambo. Oh, my boy, no, can do it. Who does it like that? What do we get in the other? Bye, see ya. Ndaku text.